imekuwa tu ikiflow juu tumekuwa training all throughout. Zile vitu tulifanya club championship ni vitu bado tunafanya. Naweza sema kwao it's an advantage juu wamepata ile chance ya kujiprove. And of course tumekuwa tukitrain wote unaona. So hakuna ile gap utasema imekuwa big difference juu tumekuwa tukifanya the same training tukiwa full na tukiwa half. So kila mtu amekuwa akipata hiyo chance during training time. Yeah, service. The first set tume lose 9 services, which is not good. Ukipara team inakaza, ama team itaserve tough service watatusumbua. So I think, kesho venye coach amesema, yon the first thing tutafanya in the morning. And I think ni juu ya climate bado, ni juu ya hiyo wind, kumekuwa na wind mingi sana. So I think that's the reason bado tumetupa juu. Ukiona, our opponents bado wametupa service, so haikuwa kwetu.